Habari na karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze kwa kuangalia tathmini ya mvua ambapo tunaona upungufu mkubwa wa mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Maeneo mengi ya nchi yameendelea kuwa makavu. Na hali ya anga inadhihirika kupitia picha ya satellite ambapo tunaona upungufu mkubwa wa mawingu, hali itakayoendelea kusababisha upungufu mkubwa wa mvua katika maeneo mengi. Na kwa leo usiku, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kwamba maeneo mengi ya nchi yataendelea kuwa makavu yenye hali ya mawingu kiasi pamoja na hali ya ubaridi. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo mengi yataendelea kuwa makavu yenye hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika pwani yote, ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Na hali ya bahari inatarajiwa kwenye mawimbi makubwa. Na upepo katika ziwa Victoria tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kwenye mawimbi makubwa kiasi. Mawio ya jua hapo kesho yanatarajiwa kuwa mapema zaidi katika mkoa wa Tanga pamoja na kisiwa cha Pemba, ikiwa ni saa 12 na dakika 34 na kuchelewa Kigoma ikiwa ni saa 1 na dakika 11 nyakati za asubuhi. Na machweo yake yanatarajiwa kuwa mapema zaidi katika mkoa wa Mtwara ikiwa ni saa 12 na dakika 9 na kuchelewa Kigoma ikiwa ni saa 1 na dakika 1 nyakati za jioni. Tumalize kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika jiji la Mbeya. Na kwa barani Afrika, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 38 katika jiji la Khartoum nchini Sudani. Mpaka kufika hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.